Because
musesia vane mutongo ina mutongo TV ni yangu watu ni mukamba kalifunde ni wakilungu cha weno muthenyane wa omunde tuna Alex K mwini wa gospel ni wakamba zisi hake ni watu wakona sorry na hake muthenyane wa omunde ili tatu uke ndaye mwitano utumani waku mkuvi wa mbisi na ndeto TV ntuku tatuwe soma kiseve ni mutongo TV ni kusila mutandao wa Facebook tree live ntuku tatuwe soma comment ya ku ikulio compliment kendo chondo kwa ndo wama na wengalikuwe su wina kinengo nwa nandu mama na kila witha anacho neno na ito ni kenaido wese thia onaku ni tuwa kuwete ba tuwa kuna ngewa naku ni ito wa Stephen Mwama kalifundi ni wakilungu Alex yes mamukia nazo yu mwatiwa ni museo yes karibu mutongwe asanti ee yes mwaze lowe dada mwaze lowe ito wa box umane dana chao boxi kwa kube na niki endo nae ndiye na nevata na moto wako hitha munini pi wenzia hizi. Kweli? Hitha munini lakini yuna anene vya nanzwe. Yes. Wako mana nanduke si they are not meko asia. Yindi mundo motangi ni wenza mudembosu wa box. Kawaida. Kawaida. Weze mdene wa live. Uweza kweka kila kikuendezi yandu. Na peo mundo we kila wenda ati kyo wenda. Na veo mundo kila kuika kwa kiki muende ya siya. So lazima weweke kila muende kiyo kuende ya. So longe zindiki kwa nguo kumika. Ndiyo na veo thoku. Mundo weo na mwanzelo emu thoku. Ewa ake. Lakini nduwa hitha na pastor we na zina. Pastor kwe enda uchile yon vee kana ya nene. Ya ni yape niye mudanyomwe. Ivinda kwa ya arusi. Bishop muambie ndio kwa tani harusi yako. Na mba kwanza njoo yonde. Pai na biblical reference kana muswa biblia akoya muswa wasi aona o kwau ndo muswa onti kwa tani harusi yako. Baingwa. Ndambele zekeno cha mudembosu. But kwa woni wake onia huyo sione nzoe yonde. Na kwa kwata. Na kitu kupunguza. Ndio ene eta kuma kuma ni skulu. But that was there on there, we say that we in Jordan pew. Whereas in Jordan, yeah. Jordan kabisa. Na vinagundia ya kenge, Jordan. Kabisa yu ya Jordan. Na mtu wako imu nini pew. Okay. I wish mudanyo mwene ya nzango kava. No, we. Kwenye tomato na makuwa chia musono wa like ndo kensensu ilasi in the sides of your head. Kwa ote. Kwa uwa saata wa somapu. Kana we kwekana uwa. Ikaito, but so long as kendo kikiyo nuku. Niwezi kila kithoku, Steve, ni kweka kendo. Na we mwenu nuku iwa ngone ya kunu kweka nai. Ngone nuku iwa kiengu ikatike seo. Na kuenda ya na kweka. We that we vetia. Lakini so long as kila ngweka nye mwene kiyo ni uku. Niku iwa kwa kikithoku. Okay. Membelewe. Noi, no mundu waka dhiku ya wesethe ya wengone kwa ke esiliti enda kuwetethe na unu nukuthe na mono kiyo mukumu. Ewa ndana ya kanae era kuwetethe. Lakini ninaio. Eh? Ninaio. Ninaio kiyo kuendaika ninaio. Nondu niki andike. Iye, nondu iki andike ninaio. Iye, lakini wenzi na kuwetethe. No ki, na wapuwa angi kapazika. Tina by the ndia zetie nai ya zetie ndambi. Okay, ni sawa mundo kilo kwa as long as peva ndomo ko noko mukosi na na peva kana tina na plus ndo inge meza anke mena rasta me kanisa ni anke mota bani mena rasta so kedia musi si omwe ni wa Alex K tu me akamere no na mbadi si si na new unit yes musi si wa Mutongo TV ni na ukedia bala we Uwodho cha Paa TV ni ya Mutongo TV. Kwa mazito ama kwa nitwa Alex K. Mwini wa gospel na mzee na mutabania. Na edhe asiana. So, ninye nine tambadhi suwe uwa. Nenge kamwe ndembo ya mubea siombe. Stasiba la YouTube Alex K Music Ministry. Yes. Tu asemba Alex K YouTube mini Alex K Music Ministry YouTube neto kwethe. Yeah. Tu ambe ba kwa wazisuwa mina kwino yune nge kamwe kwa licha. Wanango ligeli ba. Oh bala wa mbela. Nenge ho kamwe
Ombe Yesu, ombe kina kamwe. Ndende. Nikunile ya wazi ningune, na ini ni mainete mitindo ya wazi yonge ikazela. Lakini ni nizime okamwe, katiele mokoni maitu, tatambikia na kamwe, katenze huduma ya kwa. Okay. Yes. Wenda kao? Ninge na kusungia. Eh. Nikunile ya wazi ningune, nenda ka wazi kamwe. In fact, wina wazi yu, ni mboya na mboya. Na boya ngai kumuboya kana nenda enenge kindu tofauti na kila kikwiko nondo wasisia aina music yondea thaukiwe edha ni mbenga aini mainete mbenga edha ni rumba ni mainete rumba edha ni reggae maini ya worship ni mbine lakini nedha ngwe ya ngai pe kamweneze moko ni metu makwete na mboya yakwa ni winenge kaukamu kala kakatuma huduma yakwa imanyika. Okay. Na kukamu tiko kinike kwa tuma neva. So, ilo kwa sene uwe sepe kamu emu kwa nima itukatia lete. What is that research? How do you know that pe kamu ena ti na natu tiele? Nundu tu kila setu ili utu kei wo joni kei umia, kasola kwa umia. Peace mulwa ko myokangi wel ba ko myokangi how do you know that ne kamwe katia lete vando ti ya ne kamwe lakini nye nenda kakwa mutindo wako mutindo wa yani mutindo ndo nya kwasia mutindo ni wa wa weta njoni ke na ne bata nake ni wethukete mutindo wake ndo iwa na mundu ngio wethukete mutindo wa wel bafosi yani ni wake so kutsiwa na boya nga inenge kama na ngukwa timande kwa mundu Steve Mae Samueli monene akana ana aingungu na biblia tuita kana nga ine wobe te buya ke kenda eta hivi buka ko bobebo mundu ndine so bona bebo endo so me biblia naza ngai ni wobe te buya ke wishu apo pa sedu Pourquoi quoi? Nous avons tout mis. Pourquoi quoi? Ok. Pourquoi quoi? Ne vont dans un bon moment. Yes. Ngaine wa wobete buyake. Kenda eoke kuita idia. Na ana eza mboya ni. Ngaine nge mwana. Nenge mwana. Na kindu kila kitu mazwa kiumbo neza kana ayungungu ni kuidhiwa muke mwenza. Mkwa kikamba tumeta hata. Ni wa ni wa ya siana lakini ana ndai yakana na matoto mundu ume omwe so yule kumaanisha ni wewe na thina lakini kila waboye ngai amunengie kana kaumete moko ni metu kwanda vie mke mwezo wa ana ayo penina penina kwanda vie kana be kana ka penina wezi keta wata baingwa lakini wezi ya siana lakini be uko wake tuende tutasomie biblia ni kana uko wa siana sia Penina siya hiu, uno, no, no, no. Paiba ando tuona. Lakini, kila ana wanengiwe kamwe. Itu soo makana, asiye Samueli. Nisito yake yeto wa Samueli, mwanosu. Na siya Samueli, Samueli uwa wae muadhani. Mwanene. So, ile kumanisha kana, kila kiume ita mwako ni metu, ni kidume ya. Okay. Kiyo na boya anga ingumu ya nenge kamwe. Kala kumeta moko ni metu nuno kala kumeta moko ni metu ni kadume ya okay yes no ngayeke gamboya si aku akone nga kamwe nondo e nondo e pe ando ona kume sema ina wathi umwe na maima neka pio na kuma bu maila ku wekenge twati akaichoma so ukanibosa kuike weko kane wa kamoto peke yake no complain nondo wetete kamwe
na huduma ile ya kata ndio ngama nondo wedi si kama nane waka mwena ile wewe Steve Beva ndo utombele ti kama kamwe sti kama kama singo yani ni mutindo wako kama okay yes na design yako kama uko the any on design yako uwo mukonela wako na lakini no doom otika wazi ti ona business yani yai mukonele wazi business yani yako unique okay e kindo yani weza the kila ngai wanenge kikeza kyao ni kiudumu kwa binda yasa eh kwa ina wazi zwinge wa kama Nenge ho kamwe Hame Yesu ho mbikina kamwe Nenge ho kamwe Hame Yesu ho mbikina kamwe Kasenze uduma ya kwa Mikunile ya wazi ningune Na hindi ne mainete mitindo ya wazi yonde ikazela Ya vikabu. Kijana mpole wa mateta wa siti ye fire. Mutuku wa mwa wa siti tune. Ngalikosia wa mwenye wa nduku wa siti ye mwaki. Shedi kimu wa siti ye KM wa siti ye. Kwa thimewa kwa thimeka ni wabaka yole. Ndikunda kali ni... Okay, jina la ondo wasi lakini ukunda kali. Kethi alamu ukunda mwe. James wa matesa massive wa siti ye. Ifaya na Emmanuel Mutisia manu asitie ngutu iba mwena ola Emmanuel Mutisia ni muvena ndano ndo akwenda na usi isi ya kilungu chawe no mutongo TV ngwa tina mukambe singu sila Facebook li tatu kende muitano ni ngwitha ngesoma yue mundu ewe wadhi usiwe touch ya Wilberforce Musyoka londo nondo wa ondo winete mundu edhu kesia ando mewu so you na ingiwe kia nekana? Kwa kwa ina ndembo ya mubea? Mwaka kwaku na ndembo ya mubea Wazi una ete hizeto Wazi usi watane Mwaka kwaku na ndembo ya mubea Wazi una ete hizeto ndembo kwaku Umandiwe kia nekana? Wazi usu. Ando mewe ya ni ye, touch, ukese la ye. Nuku na wazi nesa, nuku ina nesa. Lakini nuse, undu yu gae. Munduse ni ta level ya Rose Muhando, kana ni ta touch ya Rose Muhando, kindu cha mudhe mbosu. Yes. Yu gozungi ya kuli kune, dhene wa life. Mundu yuitha na menda. Kana niweza na mundu wendete munu. Na nendo kunenge example na atabania. Ndi mawete sitwa. Lakini pe mutabania wethu kesia atabanetie. TV ne. Weba uno wazia ni mutabania fulani. Lakini wako kweza atiwe. Niki. Nikuweza. Ibinda hila wekalania mundu kana wenda mundu munu. Pe kendo we mundu su imbakte ya vala we. Na wewe kama ndo kuweza no kuete beba mundu uzuwe na wewe. Nombela. So kusonge kule yako ni kuweza wanevata na mzee usu Wilberforce Musyoka. Okay. Nevata na yake mono pio. Pio. Ela pio. Na nene sia isi ambadhi si yake na wambithi wanangwina wadhi wake wona te inye ni wini. Nundu. Ni badhi yake nevata sio pio nevata sio pio na ine sidhu kiasi so ni kwaje nenengi wekene lakini nevata nake na ne pia ninenda wese ithe nina mwethu kiasi nondo kwa mundu kuete kindu ndakuwa kwa niamba yake okay akuwa nondo wa mundu unge na mundu kuete mauta ngai ndete kiasi mauta yolo aku wekale amo wena family yaku ngai yaku itikisia mauta akwitikiasia nundu ayithia yingi bala okay kenda na saila o matavia we saida bebola indini waku ni wo from dini wa ndo asu okay so ni kwazia kana pia no ninyweta mauta mamwanu asu
Yes, so as a father. Okay. Yeah. Sindulosi ya siya the ni wake uke the ni wa mwenda ni myo. Number one, ni bata na ambulance yake. How do you know kana ni hambu? Ngola ni tena ke mapinda kadha na ni tu dume tabando nake. Na okay say the ni na muona na na pia mwanosundia mwiwa askando. Aini tumewa askando. Lakini yu nebata na tabi Yesu kwa mundu zundu iso mwiwa na kutu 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 kutu. Okay. Yes. Ni wadhiwebo la atumio mwanda mwanda mbosu. Ah, netelete tatani kwane. Mwana netelete tatani kwane. Kwa akili. Hmm? Kwa akili. Ninge nyukunguze ya. Ndiko na umana hii, ndiko na kona kendo kiwicha umu ndete munopio. Niwe giflo. Netelete tatani kwane. Mwana netelete tatani kwane. Nendamu ya itatani kwane nye. Mwana netelete tatani kwane. Mundo na kukuli hii. Witwa Alex K. Kwa si si rota ya John K. Nikendai K. Wise theni hata. By the way, YouTube ya kwa vumbeni ndia meandikita Alex K. Na nguka kuandika Alex K. Nundu no kie. Kani sikuwete maa sito mwondo ndu nita Alex, Alex Kialo. Muteti. Muteti ni ya hithi ya kwa. Kialo ni ya kwa. Na YouTube no kane hithi ya Alex Kialo ni ya ingi. No ngela Alex Kialo Music Ministry. Pia noona kayangi maingi makuitu. Nekia Alex K. Heyoka hithi ya mbadu. Noona ni bado mebo makuitu waini. So naona ikabane the niandika Alex K Music. Ya KY. Na kila naandiki una sicha na the no musungu fulani. Wita Alex K. Alex K Yesu. So naona Yesu ni unique maana ndi na ndo mingi. Naona kaenda kuitha na tofauti na ndo wangi ndo be mundo ebinda ngi na mueleze YouTube yako. Adhi asisia ambe mbona naona mundo ngi ti iwe na mwe aye. Sisi Alex K ula wina wenze the box. You at least. Okay. Kitu meneke Yesu. Pe wadhi wa ndembo ya mubea. On the same note mundu na esi ita ito. Note kurai mnaola wa Wilberforce na John K. So wandika taito isu nikenda we say there. Ila mundu wa search ndembo ya mubea ya. Ya kuni yonke log. We say there no ya da. By the way, wadhiu ni testimony kuniusu. Na testimony ye kuniusu. Aka ngupulolonge kidogo. Kenda wele kikitumi naandiki ya ndembo ya mubea. Pe binda na adhina. Adhina ata. Na nisi yetu musiwe adhina. Adhina wili ata. Adhina kwea. Kwekia. Na yani pe binda nilikana hatu ya kalie pakupe matuku wa tatu. Ana kuito pata hakanuwa mwaki. Ginya pabika pando mwenye umwe na mama hatu ya tuku hati tuwe kiengu iko kutoe andu mwono no kukwe kata. No kuito no kuwa wa. Lakini paike ndo kukuwa. So ni yetu maisha madhina piu. Na noka Nairobi dhina tia inaotia. Kweza hithi ambado dhina ni uo kwa kwa dhina ni mwingi. Before uke Nairobi, kiucha tuma muta ya medhinesui, ni situation ya ili ukwa bidaza kumawasi ya wae kanani maundumo kia mawendo kameka lu, kanapa ili hata? Nani naku ya musiola njeto wa dhina, oyuba dhina osu. So mbe kumawasi ya wae wae dhina kwa dhina? Kuitu ninja firstborn. Okay. Na pepa ndo papi kaa ukethea skulu ni kubidi ni leo di skulu ni kebalu wakia angema. Odo ya kwenyu ni Kitui? Kitui. Kitui Mutongu ni bandu weta waka Kiani.
Perara. Kakiani. Pauni the village. Kakiani ni location. Where the backup is any kind of village in Messieni. Messieni village. Sera Messieni. Messieni village. Uh-huh. Messieni village. Mm-hmm. Nzo mete school yetu wa Messieni primary. So, andu wala maeri yesu imeze kila nguwe. Messieni primary. Yeah, Messieni primary. Give us a memory ya Messieni primary. Ulilikana. Memory ulilikana ae. Yeah. Ivindela wa Messieni primary. Kendo ulilikana uta ulo mbako na yu. We Messieni primary. We mwalimu na akonie. Andi muetezi. Wata tata yu? Wana angazi nimegi? Na iki chongumu. Uh-huh. Na we mwalimu na akonie. Ana kila school. We class give? Uh-huh. Na kola school class 5. Alafu? Na mkonie. Nundu wa pae. Oka umbuwa mbuizi ya. Sia, no, aina imba kuitu. Munda wake wa na kuitu kwa aina imba. Yeah. Yumbu izi alika kwa kia kuko mbo ya skulu. Uh-huh. Yu poka wezeze itababi kakingi. Uh-huh. Hii hape ni akwe ndongo na namu kuna. Uh-huh. Na kela skulu. Isu yu memori ni lilikana. Na yu wa so vye ki wata? Ah, nokia na uma skulu na alika mdezia. Uh-huh. Na ndekuwa ni mzeo mo heto wa Pastor Kasoki. Pandupeto wa Nzalai. Uh-huh. Na hapa kuna miaka ili. Anoka na Robi. Ndiko ase kusolve kiucha mwalimu mwae so solve. Pia solve. Na ndio hata kitu ndio kuweza ku affect. Ndio cha hiki ndio ona kutwika onaweza mwalimu na kuiki na kuiki tena hii. Ndio mwalimu na ndio mwana mzee. Gila you know no ne sio sio ka school na nasoma na mina na natangio. Mm. Toa kwa mani ya mwaso kone. Mm-hmm. Na matabia natangiwe. Na toa tumando. Iyo kako tumandoni mwakea ni ye nondo kendo chuu ino kweza kitoona kukwatea kwa mwalimu nondo mwamusei. Tuya ikalanzi tukazi ya ituwe kiania. Uh-huh. Lakini, aome kumi andeto siwa kwekea bebina. Lakini yu kukuko, undu tuwe kalia na tuwa nena. Uh-huh. Mwekio okay. Neno jenera leganani mwani ya kiwa. Ya hila gai, natangi uo yu ne ambia. Ngai mungu ikita nesa. Mm. E nondo ambira ndi kadi ba. Ambira kwanza ngatweka mundu mo. Mhm. Ukuma wa mko nayo. Eh. Akwedo katweka mundu. Katweka mundu mo. Eh. Uh-huh. E ambira ndi kete dia maisha ni. Katweka mundu mo. Alafu. Undwa ndwa happen. Dia tweke mundu mo wake baba. Eh so ni no nani wa dhaisi. Ya ya. Eh. Yeah. Nondo na neno kani tutumwana se. Eh. Mm. Okay. Na usu wa yobesi. Eh. No. Kila 5 you go kuzuno obese. Eh. Lakini niki ndo utaweza ku advocate kana kwa mondo atati. Ah. Tiesa ya mondo na atati. Okay. Nondo by the way tikeso. Eh. Tikeso. Na mudenyo mugia za kuleta kesi ya kana kwa keki kiko ta mudembozo. Mm. Nipigwa wa mwingi mono. Okay. Mm. No ma wasemba uma class 5. What happens? Yes. Na di na ndikwa uya wandithia. Mhm. Ni msomo eto aka Pastor Kasuki ni maremu huyu. Bandu betu wanzalai. Na dhukuma miakeli. Na naumabu pe mwano umumu nyanya wa tuwa soma anake. Mm-hmm. Andete Nairobi. Na kenundu gila na akeli ya skulu na kewa akeli. Andete Nairobi. Na tuambie kala maisha Kosovo. Mm-hmm. Pati na imu nyui. Mm-hmm. Weza ithe yu. Ibinda yu mundu wa moko wa iwa wa silingi manele. Yu weza ithe maana asuele na iwa. Ngili umuwa maaneli kwa dhandhatu. Kalibu sionde chivitalea kilabu. Mm-hmm. Kuna kuwa nguwa idhina. Na ya ntredi. Kweza idha yune na mturasta. Live nesu yonywa. Uwe idha ndietezia. Netongeanga imo vea nundu. Susu wakolo siete nya kwa inda kitali. Mm-hmm. Na kalaba ndu vetu mbaba dogo. Mudenyoma kakaango kakwa kokita kuwa yatu. Ba langa iti wa ikambo na. Kila kambo niyo kambo siye. Ando wakula kuisosu. Na kulinga na live hundu na amekoneta yu. Mm-hmm. Na kulio na ndo zisi waka skulu. Na mea hii. Kwanza ikuende uwa muno nisi waka skulu. Wena miaka yana yote skulu? Miaka lea ndi vya? Miaka lea na kendo. Mm-hmm. Ndi vikieta ya tatu.
kina ima kelea kendo. Na kinya skulu. Mm-hmm. Na weza hithi ya yu life yangu nite. Mm-hmm. Nulu, weza tuwekala aume mae atano nyumbe mwe. Na kuhua kila mundo uwa haka hake. Ai, aha. Uh-huh. Niki. It's really life ya very ya evinda yu. Uh-huh. Saidi ya motherless. Galikwezu weza hithi wanoku. Wabi, mundo wabi kakwaku wake hithi ya waka itameta ani. Ah, ulo anuma. Endo wako oke inge. Mm-hmm. So, life hundu ya angonete ya bidinete kila kwa the school. Na susu wana tande serious. Mm-hmm. Angole no sioka na muya ye. Ando wa college. Mm-hmm. Yo sovya masabuni nini. Pando wa mi ina. Sovya sabuni. Oko hundu wa sioka primary? Na hindi sioka primary. Okay. Lakini yu endao ni test. Mm-hmm. Na naa soma. Mm-hmm. Na manyo sovya chindu isu. Vinda juu sabuni wa kibua endo kumela. Eza idhe yu ni na manyo sovya. Ugo angule no kutoi primary na mwe ya hii. Mm. And dia soma kila 6. Mm-hmm. Ando ye kila 7. Tamuwa mweso. Na umete 5. Na umete 5. Uh-huh. Ando ye kila 7. Tamuwa mweso. Mm-hmm. Ndo na indie yu mwe wa kenda. Ya na indie school. Na tuenda suzo tu atome ya upongo tu wakenga alimu. Mm. Kana nineva school. Na kizio interview na baluka kisongo. Kisongo ni chalile. Ai, ono mundi ndiye ndo aje. Aha. Tuendo, tuelika. Nikilea. Ndiye mwalimu wa kisongo tuankosane teke. As fast as izuye kana aje. Okay, sawa. Izuye. So ukwa na alika school tamwa mwezo na soma na nadi class 8. Mhm. Nadi class 8 na soma class 8 yonde na join form 1. What is soma la why we are ilikapio? We primary. Science. Science Kiswahili na hesabu. Aha. Uh-huh. Angi yu kwanza baiki ndo na atamenete ta GXCRI yebinda yeto GXC. CRI na ameo sangu kaveti ya tuwele kana kamwa. Lakini GXC. Tuyai nduo. So CRI ya elaisi? Ya elaisi. Yo na yo ya mboko wae. Uh-huh. Ndeniwe somo yu. Mary Ellen Bibiliani? Hmm? Mary Ellen Bibiliani? Inya Yesu. Aha. Uh-huh. Na Mary Magdalene. Peonge? Peonge. Mary wa mother. Ambaye kana na hizo hiyo. Tusi oke kugomi. Aye, tuenda kwa experience ya kuwe mendo. We misin, ehe. Netene. Okay. Netene. Mm. Netene. Na uma buyu, wenda we kwa sotu ya chawe? By the niya ya kwa nenda ni some na ni the university ya ni some theology. Theology. Yeah. Nituma primary. Tuma mm-hmm. primary. Na join form 1. Skulu yeta wa St. Joseph. Na so Monday. Ogu misini? Uh-uh. Ugoi tuibaya na Nairobi. Okay. Tusome ya mbabadogo. Yuhu ni primary no komine ya mbabadogo. Mm-hmm. By the way, ando maingala na soma amo primary misini maize kana na amina school. Okay. Maingi maize. Mm-hmm. Lakini kwa matima yoba yu na aminia. So, dia bika form 4. Mm-hmm. Somi ya form 1. From 2 term 1 bill. Mm-hmm. Better than they now have a school fees. So, so you have a school fees? We say, pae kai kamulina waka inya kwa kai tuwae kilasi kimwe. Na yu pia kai high school. Okay. We say, them we wengiba. So, ya yeah, bidi tu, nilike mota inge. Ambe yota metumba. Mm-hmm. Mm. Naenda natema kikomba longi siaka. Mm-hmm. So asilingi 50. Mm. Nguka nguta na 150. Wata saba? Na dhiuka siya roi sambu, kukundu. Na dhiuka siya dhiuki ya kwa. Uweka kwa dhiuka ukwete? Iye. Okay. Lilita ba, nengiba, dhiuka imela ba. Iye. Kuhi lobi wa jende yonde? Ayi. Mwe kuwasu inasu ite. So ilo bibe bandota bene yuto na kwa ya. Ndi kwe kwati.
Uthiukite on the pew. Town ye ni mithiukite pew. Town in Nairobi ni mithiukite. Okay. Theka. No kana thukuma. Babika bandu wenzetha ngwa tita sio dineza. Nalika matumbe. Ambiwa ta matumbe. Ngatha uche matumbe ngata. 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 Oh. Live ya songa. Mhm. Tu omundi. Yo bandi kibilani. Mhm. Edha no omundi neza angunywa na ngongela. Na neza kilango enda ti kila kiyo. Na bana tuwe tawa kila. Tuwa kila ba. Tuwe mungu watu wazi matumbe. Iye. Yeah. Kuna matumbe. Na ya sauma matumbe ne. Na dhuko mi matumbe nundu na atesa bruwalis. Mm. Po bruwalis ya ma driver ala ma loli po. Mm. Nundu ipo bakube. Naenda. Ngota ile tita ile si hitha languzi wakangutha uja ingi. Ngu matuwa ya masama ama weo. Mm. Kwa mudhenye na atesa ilo eti kalibu muonza. Thani wow. Kato. Yeah. Mm-hmm. Na winda yu matumbe. Wesa hitha anuwa. Kile eti kipo kia atesa 2 or 5. Mm-hmm. Weketa itumbe mwote te kumie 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 yodha ucha. Weta matumbe ta ukweza idhea kileti wata kionbe. Nuku wata baita wata manata tu. Umia 205 by 95. Mm-hmm. Umia kachumbali yu. Umia kachumbali kalibu 20 bobu. Mm-hmm. And 20 bobu yae. Manyanya wa saitha nuwa masumuni. Mm-hmm. Binda yu. Mm-hmm. Yeah. Na hivyo iki wata wapikabala uwe umonde. No kala ivu twaende ya twaende yo yo kana akola ni kuye wano yiwe deza sia matumbe ndiwe tano la mboye ndo kala nyumbe mu as I the you wa mboye ya mbesa eza ndicho kama tumbene ya bikidine lik na ndikwa uya wa soja thika rodi iso kwakwa baadhi kidhurai thika rodi kwakwa alika uya wa soja lakini yu na iso soja lakini ola waya. Mm. Muno imbinge ninya na waya. Wazunga jo? Nasunga lelo. Mm-hmm. Wena yu frayo vondo ya kawa na kwitha beye na siuma. Mm-hmm. Ikwete. Isiuma isu isu to waya. Ndona yu nambo tangyo? Na yu 50-50. Na yu motangi ya lakini weza hithi ya yu. Na wachumwa ndi wathi kiumwa. Okay. Na ndiyo nata big deal. Okay. Lakini ti ulo tangyo nela kuthika nisana. Okay. In fact, ni yeye to kanisa. Okay. Injia kwa imo tabania. So neza ni kuthi kanisa ni. Mm-hmm. Na neza kwa muota angio. So wamina kwa sioma we tutoya mbaka labe umonde. Bokie batu eka ipo manzo mundu to na unene na kisungu. Mhm. And that our gate main. Yeza baka sarani. Kila kisungu. Kila kisungu. Eh. Yo yoka yangu kwa ume masoja on the itainya na hizi kisungu zaida. Mm-hmm. No, oh, no. Uwabandu. No. Uwabandu. Weza hithi, yu bai manzo wa mundu toa nyone na kisungu. Sio weze kia ache inati kisungu piwa. Mm. Nangu kia. Mm-hmm. Na eto ngeti ni meni. You know, na umwa kuwaya kungoya asiuma. Mm. Na eto ngeti ni meni. No kanaona bena deal nzeo. Mm-hmm. Bena beti. Sia ngalea moko na starter. Beti disiomba weza na chumbi tukindukiano. Mm. Kila mwethena, ina kila siya beti disiana. Mm-hmm. Ile. Beti mwe, ina kilo 25. Na kila kilo ni mbao. Kuyo utabutu isambu. So, oitesa wake kilo? Iye. Mm-hmm. Weza hithi, it's your life. You na kanisa ino olo. It's your life. Weza hithi, itanalika kungeine kabisa. Okay. Lakini poka twasonga hoka ya ape ni kisemwa na kwa ati nguete beti ile nguete mhm otuko nguasi ya usoja ne aluani sie yanandika manyeke ni wa kampuni yako na yusa hiki ndo saa mwanza saa nyanya sio igot na sapiri sia kenda kioko ni sele nguasa mbesa na akili ni tembe tena komana na ngali mhm. Na ngalesu na kwa mani yae na China. Mm. Maumete patro. Mm-hmm. Ndu kusisi ya mali sio. Ukwe na yae kiwa yae double Kevin. Mm. Yae kiwa kuhue tina. Mm-hmm. Na betri yakwa. Ngoko vikangei tina. Umigwe toa. Ketuo lakini yu ndia miyambu ngalene. Yee open wamigweto yee open. Yee. Yee. Ngweto open yo. Yee nanoo tuko. Nanoo tuko ulo kuhunguli ya no. Yee. Yee. Ha.
wakila manguati yenye mandunga baganga itini tukoko wikanga itini uyu na asukia na mabingo yange itimalika abakala maba bingo yange itimalika umangira ninge nenda double kevin na nenyo kai pala nini etina de na lock tin dene oh tuene pick up double kevin etina umama bingo yange it you never let etina yeze nenyoka eh ikoko wikanga itini na asukia faster eh ama bingo yange itimalika you might see kama ungekwacha ninye ma kesi yetu ke na mangu hata bet na miatinye mwambidhi aba ona ninye na mubingo ya you supervisor nake ama kule mundu na iwa mubingo ya mwaje mwaka nake hata kesi ya you nzogela cha koni sio iko tio ujanja ninge working in waking in lazima with a plan B plan isina kukita tena kana yumililo yumilili obu Eh. Tukoko bikonya na suka. Na nimeze kana niwe maisha niwe. Mena evidence iko. Ama ina ngona visa. But wa sisi yeye nimeona niwe kana muona mundu si umi tena. Ah. Makwazi mochena kwanza ati ya ninye. Okay. Kazi mwanoe watu waka nake. Okay. Na wangu panga tinye. Ehe. Ndio mwanao tu yewe wa kimania simoje. Ma. Umochena? Eh. Iwo la wewe. Na asia we na ibindesu wa duty kana wa insertion kana. Na iwa angaitini. Na yutu okay. Ukotu wakuna kendo kie. Oh, wanda out wana wisi yoko angaitini. E, lakini ukwe kendo kie. Dia kuna ninyoka. E. Tuena supervisor. E. Na baithi vena maepibu. E. Lakini tuena supervisor. Na vena vena afukumia lenzangu. E. Yuko ize nye nathina ata yu. Peke ito uaweyo. Ngo monga meachai. Oh, na supervisor su watate ya. No more ibo. Ninge yu kwa yu ngakutue kamene na makosa? Eh. Than the none. Okay. To tuemba kwa munde yu to mine. Ah. Kwa neema yanga ino kana akola weyosu. Mhm. Na kola ngo kola weyosu ni mundu na te bet tile. Tile ya isi ya malori. Said. Okay. Mujeje ndo kambele na. Na tangi. Ya tangi. Ah. Nokia mwana msoja mwanzangu anengeta ile ningamutekola nitesa bet kwa chatene na nyenye na vingili chata ile nondo yaanze eta ile nana yinsika lol na dinata alata mwana sio ambete ni tangilie 15 na di mwana la na mote yale amngole no kwa 10 na kone mwana tsaka mukule nokwa tsanyana nae wanyana mundu kwa nondi ngo nzoibye baita eh nokwa tsanyana ambe aitonga be taili yako ne tunge noka ne muwe ya ne bingile tete kendo ke then ngo tonge na ye mwana tsuye te komi ne ke amubuko ana aliko kilabu buna dina manza epu moto abuko mana ke na mweleche kila kiedewa akone mwana tsuya mwangaishe mwangaishe mubuko Amonengi maana tano ana moye kombe kimo Mwana sio amwangaisha mwangisha yakwa na emo thiwe ni matukutele Woka naende ya muzala wako imutile na kolo Was little nundo akolo thiwe ende Na kolo we Okay no akola we Na akola we ya kuma buna ndiye ba Na likie mwakone Na likie mwakone bako munde Ni bundi musio kwa kuikia taili ama taili umundi yui webundi ti ilaweka whether we mundu amoko ya yu kinyo mundi eh ndo kumea ndo kumekia taili eh na kuosa mawiasu ma taili eh yes umundi wo yacha no ya ngoti yando umundi yu natuikia mutabani ya na natuika mwini wezi kila mundu edha ana story ya kepala umete na ndia hizi kana kingu ikaike dhuku ino chaike dhuku lakini ina hizi lakini ulo ngendu wango na neza ukamuthenya uma na motangio umonde ndo ya ndio ya ina ndemba ya mubya nundu be mubya you vina ndemba ya mubya be you ikulio ye bu ndemba ne ya mubya you ne etwa thina you wanna the nola you ne etwa yu omonde pepi sain ino na ona ngui kuo kinu ngaete no ne yu yengu wange yu ya kiatu ngaithi ya family yako so ile kumaanisha kana pe bandu ngai wembikete
Bwibo no kie na yangai. Na ina ndembo ya mubika ya mubya. Beba nungwaja kubika buna bika. Ni mumo na matai maku. Ke katiba kutatanu mbaba. Kabinda kabitu. Na kone ya mundu zimu. Yenda kumana watu wata mwanaza. Indi cha usanisha. Usungi yo ula na kwata. Umundi chalo ndi ukovedia. Manda kwa ukova. Yeye. Na histori ya u. Mundu ambikiu. Nundu na etsiwe zina. Na etsiwe zina kwa mundu wana simu yako. Hello, ona mwana ni kukobo kungoba maneli. Mwana kukobo kungoba yena. Na umundi? Umundi ni zanga ya. Nanga ongela. Na niya kila kwenda. So ni na kitumi chako ya ngai ni mubea. Wadhi unaeteta ithe ndembo ya mubea. So ndiyao saa topic ya joni ke. Kana yao. Goli yaku ni chao wazini? Ngoli yako ni kufikia madhayu mainge. Ni kufikia madhayu mainge. Na niwe ndi wako. Wadhi wako ufikia matu. Matu mainge. Andu mewe wadhi. Wako nundu. Neibata munu na kuina mandiko na kukani andu. Ok. Nundu wanawezu kisa mbadhisa kwa siwende. Binge. Ni ukani wana kutava. Ni na utavania. Na wai wadhi naandika. Awa tumumeta mandiko ni. Okay, Casio, listening of anga likosia uvani market, thank you. Ningwene Thomas Mwasia, Pastor James M. Zuki, very, very powerful. And Dennis was it a good morning to you. Joseph Josephat Nzavi was it we inside Nimobiano Kilungu Kicha Weno to engu kwete nesa wina Alex yui Alex nuenda au perform si athi nini Catherine kuma matu na kwoda wasiti tu kwete nesa wina Alex no perform si athi point of correction I'm not a performer no minister yes si athi ni yeah eh si athi ni we manage si athi so we manage as in mundu akuita ena eventi, ena crusade, kana ona harusi, ena any chadhi, ndo dhuka, ukekondo kwasi. Yes. Yeah. Mundo atonyo kukua tatu? Mundo kuungwata na wangwati ya kwezila namba ni asimu. Okay. Na, ni mane? Mane, wende iwe? No, nende iwe. Aya, asalele. Namba yako ya asimu ni 0727844. 524. Tongele link ya mus. 0727844524. Alex K. Ezu yonambela ngwatika nayo kiwea. Ke music. Na ke huduma yonde. Na we mutwanu poingwa. No ndo mbete onandize ati baba. Ona we yolane mbete. Yolangara. No kwa changu dhamba na umatene. Yeah. Na yu, ezo kuma Nairobi kubika wa lazima umetene. Oso wa mba kumi ya ndekalabu? Si ndu inu no, lazima umi ya udhambe. Oh, ni kandawe. Anda kudhamba yu. Yeah. Ya kwa inu umatia. Oh, ni umatia. Yeah, inu umatia. Okay. Pe ukethia, pe mundu wako ya uko mkethia, tuimina? Ainge mono. Ah, ainge mono. Makethia ni kandawe. Ndiyeze kama kathele ya ba. Okay. Pe mbosi ya kwa Stanley. Mwita mbosi ya kwa tuita nao. Mbosi ya kwa Stanley neze no usia yeti ye. Pastor James Nzaloki na iwa asoma komendi yake mbite ni mukezie na inyakwa emba badogo then ni andu mainge ni kibeti chakwa na siana siakwa siana wa UCS school kibeti chakwa yu neze ike siya yiseke nyumba ni mubiwa mwono ndo vika studio siya Mutongo TV thank you
tukwende osiona ngaiya yotethia palawe ndawa bikovike amen aya itwe kalunda Jonathan wathi ulawa nenge kamwe niwe tukwenda wesethia niwe kondweka wesethia mundu niwone niwone ndweka atwimina Jonathan aya muno musesia ne muvyano ndo osesi kilungu cha wono mutongo TV ngoto nya mukamba neta wa Steven Mwema atu na Alex K YouTube enda wandike Alex K Music Ministry nika nende wesethia niwa muona Nawe say there, we are the mechanic by this year. Can you subscribe? Unica and I even the yonde or member the Nzao say there. No, I want a Jonathan. Aluga. Him on the boy up when I took one away. Nibo, come with Nayu Niwako can send him to the Lord. Come Yesu, begin a come when you come when come Yesu, begin a come when you come when come Yesu, begin a come when God sends you to my aqua. Mikunila ya wadi ningune, na inini mainete mitindo ya wadi yonde ikarela. Lakini ninesi vyo kamwe, katiele mokoni maitu, tatambikie na kamwe. Ninesi vyo kamwe, katiele mokoni maitu, ukwenda kauta yeba duniani. Siana noise yawe, na mai kongeleka. Siana noise yawe, na mai kongeleka. Nindi mai atena tebe nina nikuleyeba. Bai atena tebe nina nikuleyeba. Aname mwita ngongo kana inyaba zei. Aname mwita ngongo kana inyaba zei. Lakini umune okamwe kumita mokoni maitu. Mokoni maitu, tataka zenja yisitwa. Wala uneta wa mbongo, kana inyabadei. Umumbe ni wa inya Samueli, mbani wandua. Wala uneta wa mbongo, kana inyabadei. Umumbe ni wa inya Samueli, mbani wandua. Mokoni maitu, kukwenda kauta yeba nduniani, mikie nako. Ninesi vyo kamwe, katila mokoni maitu, kukwenda kauta yeba nduniani, mikie nako. Ayo, mingeo kamwe, nikwenda kuma kwa ambu, nenda kuma kwa mikie nakamwe. My brother, Ibrahim Kambi wa Jesus. Wambi inga ya nengi mundu kamwe ni kasenza siya mutu lilo wa mundu. Umesikia hii. Ayo, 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 okamwe. Ayo, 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 okamwe. Ayo, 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 okamwe. Producer Dranu, umesikia hii. Ayo, ayo. Kakilandi Studio, Ula Mziki Baba.